It's very important that we work together, ensure that the country is united, and ensure that as we develop the country going forward, you carry everyone along. To we bake a big cake, Kenyaga ipate kidogo, Nandi ipate kidogo, Siaya ipate kidogo, kila mtu apate yake. Na kama sisi kama wa Kenya pia, zile burdens za inchi, kulipa ushuru, tulipa ushuru. We share the burdens and share the gains and grow together.